Ebana, huu ni wasawa chakula cha ubongo toka hapa ndani ya chakula cha ubongo mjini YouTube. Mimi ndugu yako, rafiki yako hapa wakila kukicha, Dastani Kamala. Kupitia hapa leo chakula cha ubongo, nikwambie tu majani ya mpapai ni tiba ya magonjwa mengi tu, lakini hapa nakuletea magonjwa sita ambayo unaweza kuyatibu kupitia majani ya mti wa mpapai. Unapona kabisa moja kwa moja. Majani ya mpapai ni tiba ya magonjwa takribani sita. Moja ni minyoo, mbili miguu kuwaka moto, tatu tiba ya malaria, nne ni tiba ya ugonjwa wa UTI sugu, tano majani ya mpapai ni tiba ya fangasi sugu, na sita majani ya mpapai ni tiba ya maumivu ya tumbo. Kama unasumbuliwa na mojawapo ya hayo magonjwa, labda minyoo, miguu kuwaka moto, malaria, UTI sugu, fangasi sugu, maumivu ya tumbo, basi ni kuambie cha kufanya: chukua majani ya mti wa mpapai ama tunda la mpapai, majani yake yale. Ukisha yapata, yachukue yakiwa mabichi, yachemshe. Ukisha yachemsha, kunywa glasi moja asubuhi tu. Uwe unakunywa asubuhi tu glasi moja. Tumia kwa muda wa siku tatu. Hakika utajua kwamba kila mti hapa duniani ni dawa. Naam, utaamini kwamba kila mti ambao Mwenyezi Mungu ameumba ni dawa. Majani ya mpapai ni dawa ya magonjwa mengi tu, lakini haya sita haya ni uhakika: minyoo, miguu kuwaka moto, malaria, UTI sugu, fangasi, maumivu ya tumbo. Chukua majani ya mti wa mpapai, majani kiasi, yaoshe, yachemshe vizuri jikoni, ipua, acha ipoe hiyo vuguvugu, kunywa glasi moja kila siku asubuhi tu kwa muda wa siku tatu. Utakwenda kupona magonjwa ambayo yanakusumbua, kama mojawapo kati ya haya sita uko nayo. Asante kwa muda wako, asante kwa time yako, ndugu yako hapa Dastani Kamala. Nakushukuru sana.